Baada ya operation kali iliyokuwa imeendelea katika maeneo yale, baadhi ya wahalifu walikimbia na kukimbilia katika mikoa hii, lakini pia waliingia katika nchi ya Msumbiji ambako sasa wanaendesha vitendo vyao vya kihalifu ambavyo vinafanana kabisa na vile vilivyokuwa vinaendelea katika zile wilaya tatu za Mkuranga, Kibiti na Rufiji. Katika operation hii mpaka sasa hivi tumefanikiwa kukamata wahalifu wanaofikia 368. Na tuarai kwa hao wahalifu ambao wamekimbia maeneo yale walikuwa wanafanya uhalifu na kukimbilia Msumbiji, Mtwara pamoja na Lindi, kwamba wajisalimishe. Hakuna atakayebaki salama. Wajisalimishe kabla tujafikia, kwa sababu wawe Msumbiji tutawakamata, wawe Kongo tutawakamata, wawe Mtwara tutawakamata, wawe Lindi tutawakamata. Hata kikimbilia Komoro tutawafuata huko huko na tutawakamata. Kwa hiyo lililo la msingi sasa hivi ni wao kujisalimisha kwa vyombo vya ulinzi na usalama kabla dhahama kuwafikia. Ndio hizi unazoziona hapa. Hii ni bastola aina ya Star. Lakini pia risasi zake 45 ndizo zisema, ndio hizi kama unavyoziona hapa. Pia risasi 100 za bunduki aina AK-47 au SMG almaarufu, ndio hizi unazoziona hapa. Niwahakikishie kwamba tumejipanga vizuri. Kokote watakakopita, vipenyo vyote sasa hivi viko chini ya ulinzi. Watatiwa mbaroni na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.